Siapa mwalimu? Tumekuja si hapa. Tumekuja kama tulivyo, kama tulivyo. Tumekuja si hapa wenyewe tumejileta bila hata kushinikizwa na mtu. Ndio, sisi hapa ni wenye dhambi. Sisi hapa ni wenye dhambi. Tumekuja hapa utusamehe mara 77. Mara 70. Ndio mwalimu, sisi hapa tumekukosea wewe, tumekukosea kila siku. Mara nyingi kila saa tunakukosea. Tukaona si hapa tunapofanya hata sio vizuri. Bwana tukamwombe mwalimu wetu msamaha. Nafsi zetu zinakuwa zinasuta. Tunakaa tunalialia tu wenyewe ndio tukaja hapa tuombe msamaha, utusamehe. Sasa si hapa ndio tukaona wewe hapo kwanza mwalimu wetu mzuri, afu ukitufundisha darasani ndio tunaelewa. Ndio hapo bonge la HB. Ndio. Afu hata fimbo zako chapa zina hata ziumi. Kidogo unaona kidogo. Afu tunakuwa tunajifunza. Ndio. Afu wewe hapo una ndevu nzuri nyeupe. Wewe hapo mwalimu mzuri wewe. Afu mfupi nyundo ana kitambi cha uchokozi mwalimu wetu. Mfupi nyundo umesahau hiyo. Kifupi nyundo ndio mwalimu nyundo lakini mzuri. Ndio. Ana macho mazuri. Yaani yeye ana macho kama anakonyeza. Na zile yaani yeye ukimsimamisha na zile pale chupa za bia za zamani mwanamke nyonga ndo anakuwa anafanana nazo. Afu anakuwa anavaa saa za gharama mwenyewe mwalimu wetu. Wewe hapo usimsikilize huyu nali mwongo huyu anaanza kukutukana na huyu. Mimi nakusifia tu mwalimu wewe mzuri. Mwalimu mimi na nyale nzuri wewe. Kuna kitu kizuri akina hata kichogo. Tusamehe mwalimu tu aishe. Ndio. Achana mambo ya kichogo. Wewe tusamehe tu. Ndio sisi hapa tunaomba tu msamaha. Yanaisha sisi tutakupa zawadi yoyote ile. Yoyote. Nimewaelewa. Mwanafunzi mzuri ni yule ambaye anaweza kutafakari. Waoneni huruma wazazi wenu. Wanatoa ada, wanahangaika kwa ajili yenu, kwa maisha yenu ya baadaye. Sawa. Na hata kwa Mungu mwenye kaagiza tusameane 7 times 70. Wongo kweli. Sikiliza, cha muhimu ingeni darasani. Tushamali sana. Rekebisha tabia, kuwa na huruma na wasasi wenu. Sawa? Wanapambana maisha magumu. Ingawaje kuna watu wazembe eti kila siku maisha magumu, awamu ya tano maisha magumu, wakati hata awamu ya kwanza hajaionyesha kwamba maisha laini. Hakuna siku maisha laini. Fanya kazi, maisha atakuwa mepesi. Fanya kazi, ndio maana waheshimiwa awamu ya tano wanarekebisha mazingira, kila mtu apate maisha sawa. Darasani. Hapa mwalimu, sisi tunataka tukuulize swali la mwisho. Ndio. Tuna swali letu. Okay, ni haki yenu. Mwanafunzi lazima ujue na mimi niko tayari kwa ajili yenu. Wewe hapo, sisi hapa tulikuwa tuna mneli nikamwambiaje? Na niliu tulikuwa tunaongelea kuhusu mayai. Eti tukaanza kujiuliza. Eti kuku anazaliwa na mayai. Anazaliwa kwa mayai. Bata anazaliwa kwa mayai. Nani? Ng'ombe anapatikana hadi uone mayai. Simba anapatikana mayai. Na mayai. Tukasema kila kitu kama mayai. Hadi wadudu. Hadi sisemezi mayai. Kama mayai. Cha muhimu jitahidi. Usije kula mayai ya serikali. Maya serikali na macho kila kitu. Na hasa serikali inakuja miaka hii. Sikiliza. Mimi mnafahamu ni mtaalamu wa historia. Sawa? Ni mwalimu ambaye nimesomea sana historia ndio nimebobea. Ingawaje mazingira mengine yote najiwezaweza. Sawa? Nasema hivi. Adamu na Eva ndio watu wetu wa kwanza. Sawa. Na ili binadamu apatikane ni mayai vile. Sawa. Sasa sikiliza. Tumia akili yako. Kuna vitu kwenye dini yako vimeagizwa. Hiki kinatakiwa kuliwa, hiki hakitakiwi kuliwa, hiki kinatakiwa kufanya njizi. Sasa unakula mpaka mayai ya chura wewe mtu. Unakula mayai ya kinyonga. Wewe angalia vitu ambavyo mwili wako na afya yako kitaalamu. Kula mayai yenye TBS ambayo hufuata ushauri wa serikali na wataalamu waliopo serikalini. Lakini vinginevyo ukisema kila mayai chakula ya chura utakula. Hapo mengi tu barabarani mvua zikikazana kunyesha mama mayai kibao tu. Huko inategemea na kabila lako mnakula mayai kana mimi. Unaona? Ndio maana kila mnyama ni chakula. Kuna vyakula vingine viliwa na wanyama, vingine vinaliwa na binadamu. Wewe kwenu amli mbwa, kuna watu wanakula mbwa. wanakula mbwa yani ndio chakula cha heshima. Kuna sehemu nyani ndio chakula cha heshima. Wengine binadamu. Unaona bwana?
Marufuku siri kula binadamu, marufuku. Nimekataa, marufuku siri kula binadamu. Unaona bana? Kuna watu wanachinja kondoo, wengine wanachinja kumbikumbi, wengine wanachinja senene, wengine wanachinja mbuzi, wengine wanachinja ng'ombe, wengine sasa chakula chote halali, wala dini yako. Shogangu kipa unaijua? Habari yake nayo. Unaijua vizuri. Habari yake nayo. Nishai kukuta shughuli yake. Nishapiga show yake, show zake nza kibabe. Jamani wanaume naomba niwaambie, hii ni habari njema. Mchezo wa Tipawa. Mpo? Eh? Inakufanya anamfikisha mke wako kileleni. Hata mara tatu mpaka mara tano, ashindwe yeye tu na nguvu zake za miguu. Lakini inakufanya wewe mwanaume unaonekana unaleta heshima ndani ya ndoa. Na sio kwamba tujamaanisha kwamba nguvu hamna. Nguvu unakuwa nayo mwanaume, ila pale inakuongeza maradufu. Wewe unapoishia hapo hapo tu, tipa hapo da inakufikisha mara usika. Ili mwenzako naye alizike. Na kuna namba mbili tu zinazopatikana. Mbili tu. Hazijazidi. Ukiokota nyingine huko umetapeliwa. Mbili tu. Jamani, 0756. Upo, tena nisikiza 0756. 52 64. Na nyingine 0718 39 11 73. Wewe ukishachalize mwenzako unaweza kumfikisha mpaka Mbeya kwa kutumia tipa poda. Piga kelele kwa tipa yake wewe. Usisahau subscribe. Kulaiki, comment, comment kia wewe. Usisahau subscribe.